Kwa hiyo unaposhikwa mkono na watu ni lazima pia urudishe shukrani zako, japo kidogo, hata kama sio fasilia kubwa. Lakini katika mimi nimefanya kazi hii kwa mwaka 22 sasa, kwa mwaka wa 22. Na mimi nilikuwa natembea kama watu wa kawaida, nikaja nikapata ajali miaka 30 iliyopita. Niko kidato cha 4. Kwa hiyo maisha yangu yote ya utoto, ya ujana, nimekuwa hapa. Lakini bado naona inawezekana. Inawezekana kwa sababu hapo pia huwa pana njia. Kwa hiyo mama zangu wenye changamoto, msikate tamaa ya watoto wenu. Nina utafiti ambao nimeufanya unaonesha kwamba kina baba wengi wanakimbia baada ya kupata zawadi ya mtoto mwenye uhitaji ndani. Kwa hiyo sawa, tuache waendelee na maisha yao, lakini Mungu wetu ni hakimu, atahukumu hapa hapa. Kule itakuwa kwenda kukamilisha ratiba. Lakini ukishakimbia damu yako, nina imani hauwezi kuwa salama. Lazima tu utakuwa na madoto mabaya mabaya na nini. Kwa hiyo mimi ninawapa moyo na napongeza taasisi ya Mavem leo hii tena tunakutana hapa kwa ajili ya kugawa kimwendo hivi. Anayekujali wakati wa shida hakika ni rafiki wa kweli. Kwa hiyo kina mama, msikate tamaa. Najua changamoto iliyopo ni ngumu, lakini tunafanyaje? Mtawaua kwa niaba. Haiwezekani. Watamsubiri Mungu wao mwenyewe ajafanya anachotaka. Kwa hiyo lakini tunapopata misaada kama hii, vizuri pia hawa watu kuombea dua ili Mwenyezi Mungu azikupa afya na nguvu ya kuendelea kutafuta kwa ajili ya wengine na wengine na wengine. Tanzania nzima tuna zaidi ya watu walemavu milioni 6. Kwa takwimu za sensa ya watu na makazi ya makaa juzi. Na miongoni mwa hao asilimia kubwa inaenda kwenye ulemavu wa viungo, afya ya akili na watu wasioona na viziwi. Kila mtu ana changamoto yake hapa katikati. Lakini tunafanyaje changamoto? Lazima kwanza maandiko kwetu wa Kristo tunasema mpende adui yako. Ni ngumu kumpenda adui, lakini ukipenda adui tayari unafahamu. Kwa hiyo usiseme ulemavu ni adui, lakini changamoto inayotupeleka kwenye majaribu makubwa. Ukishaingia kwenye majaribu unakaribiana na kufika kwa adui. Kwa hiyo jamani, nimepewa tunda la sabai hapa. Mimi naongea sana, mimi ni mtangazaji, kwa hiyo naongea sana. Naomba niwaachie hapa ili niruhusu mambo mengine yaweze kupita. Kwa atakayehitaji namba yangu baadaye naweza nikampa. Asante sana. Sasa sijui mpashie kidogo. Mpashie basi, mpashie ya mpigieni makofi. Mpigieni lengine. La mwisho la upendeleo. Huyu ndo mpambanaji akatuma. Na kuna kitu amenidomolea.